Yes bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na brother hapa ambaye kisa chake ni cha ajabu na ni cha tofauti kidogo. Huyu bwana aliwahi kuruhusu mke wake aende akatembee na bosi wake ili mradi tu kuweza kuokoa hali yake ya kiuchumi na hali yake ya maradhi. Huyu bwana aliwahi kumtuma mke wake akaende kutembea na bosi wake ili aweze kukidhi mahitaji ya familia yake. Kwa tuko naye hapa na tunazungumza naye. Aliwezaje na ilikuwaje? Bwana brother, mambo vipi? Poa poa. Shwari kabisa. Shwari kabisa. Okay, wakati tunazungumza nje ya kamera umenielezea kisa chako, nikaona bwana ni mmoja kati ya wanaume wajasiri na watofauti kidogo. Kwanza kwa ambaye anakutazama mara ya kwanza, unafahamika kama nani? Ni mwenyeji wa wapi? Familia na ilikuwa kuwa vipi mpaka ukafikia hapo? Kwa majina kwanza mimi naitwa Azizi Adam. Nimetokea maeneo ya Chemba, Dodoma. Hapa sisi kwetu familia tumezaliwa watano. Watoto watano. Tumezaliwa watoto watano. Na kati ya watoto watano mimi ndo wa mwisho kwenye familia yetu. Na familia yetu ni kipato cha hali ya chini sana. Ni kipato cha hali ya chini, maana dada wangu mwenyewe kwanza aliozaliwa bahati mbaya alikuwa sio riziki. Mungu alimchukua, akafuatia wa pili akawa na mapungufu, kilema, lemavu. Akafuatia watatu ndo naye yupo, wanne huyo ndo bado yupo, na mimi watano. Kwa hiyo hao wote hao ni wanawake, mimi tu ndo nimebahatika kwa wa kiume pekee kwenye familia yetu. Okay, kwa maana wewe ndo jembe sasa la mzee pale nyumbani. Maisha ya nyumbani yakoje? Maisha ya nyumbani sio maisha mazuri. Sisi maisha yetu ni hali ya chini sana. Yaani mpaka inamaanisha kwenyewe kuna muda mpaka mwenyewe ndo inanilazimu kushika majukumu ya familia. Mimi toka kwenye ukoaji wangu nimeanza kukua, bahati mbaya babangu alipata ajali. Babangu alikuwa ni mtu wa kutembea na magari ya mikoa. Dereva wa magari ya mikoa. Magari ya kusafirisha mamizigo nini na nini. Akajaga akapata ajali. Ajali hiyo alikuwa anatoka Dodoma kwenda Arusha, anasafirisha mahindi. Kwa hiyo baada ya hapo hivyo ikawa mimi sasa ndo ananitegemea pale nyumbani. Na katika elimu nilivyokuwa nasoma, yani huku naenda shule nilikuwa si uzuri sana, kwa ajili kuna muda mwingine siendi shule ili mradi tu nifanye vibarua vya watu nipate angalau chochote kitu cha kukizi mahitaji nyumbani. Kwa hiyo hivyo kana naenda nafanya miraba huko, nikipata 2,000 3,000 napata pale, tunasaidiana na mama kidogo kidogo. Nasema kufanya miraba ndio vitu gani? Miraba ni kufanya vibarua kwenye mashamba ya watu. Kama mnaenda mnalima, mnapalilia ufuta, mnaenda mnavuna mahindi, alizeti. Kwa ndo kazi tuko tunafanya. Ni kazi ngumu na ingali mimi niko bado mdogo sana, lakini ilinibidi tu kufanya hivyo kwa sababu nikiangalia hali ya nyumbani hakuna kutegemea. Mama mwenyewe ndo hivyo, hali ngumu. Kwa hiyo ikawa inanipaswa tu mimi kushinda shule, nisiende shule ili mradi tukasaidiane kufanya miraba huko tupate chochote kitu. Sawa. Kwa ikaendelea vipi sasa maisha yako hapo? Ndio hivyo, nikawa hivyo huku shule siendi, nikaja, lakini Mungu anaweza, na Mungu hastahili kufananishwa na kitu chochote duniani. Japo shule nilikuwa naenda hivyo, lakini nilifaulu kwenda sekondari pale nikapiga. Sasa pale nilipofika form 2, nilipofaulu mtihani wa form 2, na mimi nikawa na bidii, nikawa na juhudi ya kusoma, kwa sababu pale Mungu alionyesha mwanga, na mimi pia nilikuwa nimeelewa darasani. Kwa hiyo pale mdogo wao dada zangu na wakawa najitahidi na mama ili mradi na mimi nipate kuna vifaa vya shule kama vile madaftari, peni, mavazi, sare za shule. Kwa hiyo ndio hivyo nikasema pale nikafaulu pale form 4.
nikaenda hadi kidato cha 6 pale. Shule ulikuwa unaburuza mzee, ulifika mpaka level gani? Shule pale Mungu alionyesha mwanga pale, nikaruka hadi chuo. Nikawa napambana sana, nikapambana. Yani ndio hivyo yani. Umefanikiwa kufika mpaka chuoni. Nataka kujua mapokezi yako na familia baada tu ya wewe kuwa umefanikiwa kwenda chuoni. Na ni chuo gani labda? Pale nilipomaliza kidato cha 6 pale Dodoma, nikapangiwa kwenda chuo Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo wazazi wangu walifurahi sana, kwa sababu katika familia yetu ama ukoo wetu mimi ndo mtu ambaye nilionekana kuwa nimesoma hadi nimefika stage hizo. Kwa wazazi wangu walifurahi sana, na pia hadi wakanifanyia tambiko. Pale wakanifanyia tambiko. Bwana, tambiko kwa sababu umefaulu. Tambiko kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza katika familia yetu kufaulu kwenda chuo. Hadi wakanifanyia tambiko pale, wakanichinjia mbuzi, wakanichinjia kuku, wakaniaga vizuri kabisa. Wale wanasemaga bwana huyu hajatoka hivi hivi nyumbani, ameaga. Kaaga. Kwa hiyo pale waliniaga vizuri, ndugu wakaniaga vizuri, wakanisisitiza, mwanangu, nenda ukapambane, hii ndio dunia. Nenda ukapambane, kasome sana mwanangu. Walinisisitiza sana, nenda kafanye kitu. Na mimi nikawaaminisha. Kwanza ilikuwa ni furaha yangu sana. Ilikuwa ni furaha, kwanza ilikuwa ndo mara ya kwanza mimi kufika katika jiji la Dar es Salaam. Yani elimu imekufanya wewe ufike Dar, hukuwahi kabla? Elimu imenifanya mimi nikafika Dar es Salaam. Sikufika Dar es Salaam, ila hivyo nilivyosikia kwa nimepangiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilifurahi sana. Nilifurahi kwanza niende kutimiza ndoto zangu, na cha pili nilifurahi kwenda kulionya jiji la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza toka nizaliwe. Ndio hivyo, Dar es Salaam nikapambana. Maisha ya chuo yalikuwaje wakati wa kwanza ndo unaingia tu Dar, una ule ushamba wa Dodoma na nini? Maisha ya Dar es Salaam na maisha ya chuo yalikuwaje? Kwanza maisha ya Dar es Salaam niliona japo yana changamoto, lakini sio mbaya sana, kwa sababu ndo nilikuwa kwenye utafutaji. Kwenye utafutaji siku zote hakunaga jambo jepesi. Kwa hiyo ndio hivyo nilipambana, maana wazazi wangu waliaga na mimi waliniaga vizuri, na vitu ambavyo walinisisitiza nilikuwa navifanyia kazi, kwa sababu kitu ambacho kingine kilikuwa kinanipa moyo. Ilifikia hatua hadi mama yangu alikuwa anauza mazao kwa ajili mimi niweze kusoma. Alikuwa anauza mazao, mpaka muda mwingine alikuwa anataka auza hata shamba kwa ajili ya mimi ili niweze kusoma mwanae. Kwa hiyo ndio hivyo, nimejitahidi sana, nimejitahidi. Alhamdulillah, Mungu kanisaidia. Alhamdulillah, nashukuru Mungu alinijalia pale nikamaliza chuo salama, japo maisha yalikuwa sio rahisi, lakini nilimaliza salama na sikutaka kurudi nyumbani baada ya kumaliza chuo, kwa sababu kuu mbili ndo zilinifanya mimi hadi nikawa na hofu ya kurudi nyumbani. Cha kwanza ni wazazi wangu. Wazazi wangu walinipambania sana. Sasa nikawa naona nitarudije nyumbani sina kitu chochote, na wakati niliaga naenda kusoma kutafuta nini na nini. Kwa hiyo ikawa inanipa wakati mgumu sana mimi kurudi nyumbani hivi. Marafiki wakati wanajua mimi nimeenda kusoma, ndugu na nini, kwa kurudi hivi ilikuwa inanipa kipengele mimi. Na sababu pia ambayo ilikuwa inanifanya hivyo, nilinogea sana na jiji la Dar es Salaam. Ulinogea na jiji la Dar? Jiji la Dar nilinogea sana jiji la Dar es Salaam. Baada hapo nilipomaliza chuo, maisha yakaendelea, maisha mtaani, wanangu ambao nilikutana nao chuoni, nikawa naishi nao mazingira kimageto. Sio naelewa. Maisha ya kuungaunga na nini. Pale nikawa naishi nao kisera. Kuna mwanangu mmoja akaja akanipatia bodaboda. Kwa hiyo nikashika pale bodaboda, nikawa na mimi nakimbiza ili nipate angalau hela ya kula. Wakati huo nyumbani sasa wanajua bado uko chuo, wanajua ushamaliza huko kwenye kazi, au nyumbani walikuwa na taarifa zipi kuhusiana na wewe? Kifupi nyumbani niliodanganya kuwa nimepata kazi. Lakini ilikuwa tu ni uongo. Ili mbali tu naendelee kufosi huko mjini na kusubiri ajira. Kwa ndo hivyo. Wanangu waliniweka, huyo mwanangu akaja akanipatiaga bodaboda, nikawa napiga sana boda. Mwisho siku saa nikawa na mimi
angalau nimejipata kidogo, na mimi nikapanga chumba changu, nikapanga na mimi nikawa sasa hivi na mtaa wangu. Sasa nawe ukawa tayari mzoefu na Dar es Salaam. Nikawa mzoefu na mimi na Dar es Salaam, na mimi nikawa na mji wangu. Sasa kama tayari uko unajua umepata kazi, manake kuna zile zawadi pengine kutuma vipesa nini vilikopo, unafanya hivyo? Kwa sababu tulikuwa tunawasiliana kwenye simu na walikuwa wananiuliza, ila nilikuwa najua jinsi ya kuwapangilia. Na wenyewe walikuwa ni waelewa na wanaelewa kwamba huyu bado anatafuta. Walikuwa wanaamini, na wenyewe walikuwa na imani, yani wanaamini ipo siku tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Nilipopanga chumba changu na mimi maisha yakaanza, maisha ya mimi binafsi. Kaanza maisha mimi binafsi, wakati na force huku bodaboda na force. Kwenye kijiwe chetu sisi ambacho tulikuwa tunapaki, kuna hoteli moja hivi tulikuwa tunaenda kupata chakula kwenye kimgao fulani, sinaelewa. Sasa pale sasa nikaanza kuingia kwenye maisha mengine. Nikaanza kuingia kwenye maisha ya mahusiano sasa hivi. Nikaanza kuingia kwenye maisha ya mahusiano, maana kuna mtoto fulani hivi, mtoto Kimakonde. Ukimaanisha kwamba mtoto mdogo? Mambo yetu tu. So unajua tena ukikuwa ukifikia stage fulani unahitaji nawe kuwa na mwenzako kidogo. Maana ya mwanamke, mtoto wa kike. Mtoto wa kike. Kwa hapo nikaa nimepata mtoto wa kike. Hapo ndio alikuwa anauza chakula, tulikuwa naenda naye hivyo. Hadi kaje kafikia mahala nikawa naishi naye. Yaani nikawa naishi naye tu hivyo. Sijamuoa lakini tulikuwa tunaishi naye maisha ya kibongo. Yeye akiwa anauza chakula kama mama ntilie. Kama mama ntilie akiwa anauza chakula. Na wewe ni bodaboda. Na mimi ni bodaboda. Tukawa tunaishi naye. Wakati na mimi kwa bado huko nasikilizia mchongo wa ajira yangu. Nikawa napiga. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, na mimi ndo nilikuwa nazidi kupata uzoefu mjini. Hasa katika kule kupata uzoefu mjini, nikapiga. Kuna mwanangu mmoja nilijuana naye, akaja akaniunganishiaga. Kuna kazi fulani hivi na masofa, furniture nini, mafurniture masofa na nini. Kwa hiyo hapo bodaboda kwenyewe nilikuwa hivyo. So unajua bodaboda unasubiri mtu ambaye una hata appointment naye, una hadi naye, lakini ukawa namsubiri. Kwa hiyo kule dau lilikuwa la juu, nilikuwa nalipo kwa mwezi 2,500. Hiyo kwangu ilikuwa ni kubwa sana. Hiyo 2,500 kwangu ilikuwa ni kubwa sana. Ndio hivyo nilikuwa napiga kule, napiga. Sasa ukaacha bodaboda? Hapo nimeacha bodaboda na huyo mwanamke. Hapo kwenye bodaboda hapo nilikuwa napiga maeneo frame 10 Kivule, sijui kama napasikiaga. Frame 10 Kivule. Hapo ile issue ilipatikana ile kuuza furniture Tabata. Kwa hapo tukahama na wewe mwanamke wangu tukamia Tabata kwa ajili ya kufanya hizo issue. Kwa hapo tukamia Tabata, hivyo nikawa na force. Hapo ashaacha yeye kazi ananiliza za mantilia na nini. Kwa hiyo sasa hivi kula kwake nini, kila kitu ananitegemea mimi. Kila kitu pale, na mimi ndo nikawa na force hivyo, tunapata kula hivyo. Maisha yakaendelea hivyo tu. Umeniambia kwamba hiyo kazi uloipata ya furniture unalipwa 2,500 na ulikuwa unapiga bodaboda ukaona uiache. Kwenye bodaboda ulikuwa huwezi kuingiza pesa hiyo kwa mwezi, ama ilikuwa haipatikani kabisa? Kifupi inapatikana, ila kwenye bodaboda kuna changamoto zake. Yaani kwenye bodaboda kuna changamoto nyingi. Baza mimi nishayati kukabwa. Mimi. Kukabwa nikapokonyo pikipiki boda. Yaani kila kazi na changamoto yake, lakini mimi nahisi bodaboda imezidi. Ina mambo mengi. Kabwaje kwa bwaje sasa, yani uliibiwa vipi? Mimi kituo changu kilikuwa pale frame 10. Ilikuwa ni usiku. Asa pale nikapata abiria ukwenda Banana usiku. Ile kwa sababu ilikuwa usiku, maana pale tunaendaga kwa shilingi ngapi? 4,000. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni usiku sana. Namwambia nipe 7,000. So mbaya, nipe 7,000. Akanambia sawa, kwa hiyo usijali tuondoke. Tukaondoka. Tumekaribia Banana pale. Tumefika kuna sehemu moja inaitwa njia panda. Wakanisimamisha pale.
Ananiambia kuna kitu hapa, mtu tunamsubiri hapa alafu tunaondoka. Kaambia sawa. Pale akazuga anaongea na simu, akanambia basi tupite njia hii tumchukue. Kuna mwanangu hapa alafu tuondoke. Atoacha pale Banana. Nikamwambia baza, mimi kazi yangu hii bodaboda, kwa hapa nachelewa abiria wengine. Akanambia wewe sababu mimi nitakulipa 15,000. Kakuongezea. Aniongezea, akanambia mimi nakulipa 15,000. Wewe twende tumchukue huyu tunaondoka. Na mimi nikaona kwa sababu hilo ndo nimepata kama bahati, kwa sababu mwanamke kwa ananitegemea nyumbani na nini. Nikaona sio mbaya. Acha tu niende nao hivyo hivyo. Pale tulivyoenda huko, fika huko wakanichomolea. Kachomolea pale wakanikaba, wakanipiga, simu wakanipukunya. Kaka inauma. Chukua bodaboda wakachukua na simu na hata hiyo hela ukakosa. Sio nalitu, sio simu tu, mpaka hela nilizoforce toka asubuhi wameondoka nazo kaka, wakaondoka nazo kabisa. Hawana huruma, kuna watu hawana huruma kabisa. Kwa hiyo ndo hivyo, yani kazi ya bodaboda ina changamoto. Kwa hiyo ndo hapo nilipopata hiyo nikaona ya nini iwe hivi, nikaona tu ni vyema zaidi nikaenda kufanya kazi sehemu ambayo ina amani na salama. Kwa hiyo mwanangu alivyoniunganishia hivyo, nikaona hiyo ndo fursa, nikaamua tu bora niache kazi ya bodaboda. Nikaingia huko kwenye kuuza furniture pale, tukahama mimi pamoja na yule mwanamke wangu, tukahamia maeneo ya Tabata. Kwa maana hiyo kwenye furniture ukaona huko ndo kuna usalama na pesa nayo ilikuwepo. Na pesa ilikuwepo kwangu 2,500 ilikuwa ni hela kubwa sana. Ni hela kubwa. Kwa ndo hivyo, hiyo ndio inafanya mimi nakizi mahitaji. Na pia nyingine mwanamke nilipata bahati ambayo nilikuwa naye. Mwanamke fulani hivi alinipenda sana na mimi pia nilimpenda. Mwanamke fulani hivi alikuwa Makonde. Kimakonde wewe. Alikuwa mtoto Kimakonde. Naona kabisa unajua Makonde. Na hizo sio mgeni na Makonde. Unawajua? Sisi wajui vizuri, labda uniambie wakoje hao wa Makonde. Kiufupi kaka, ni wale ni watu ambao wana vitu vyao. Makonde. Yaani nikwambia tu, yani ukipata demu Makonde, mwanamke Makonde, ukipata Mbangi na ukipata Mchaga, kaka utaenjoy. Mpaka Wachaga? Utaenjoy. Kwa sababu kwanza Mchaga mtafutaji. Atakupa morale ya kutafuta. Yaani utatafuta sana. Atakupa morale pale wakati unapambana na nini, unafuta na vitu vingi. Wewe si unaelewa. Kwa mwanamke wangu alikuwa ananipa faraja sana. Na mimi pia nikawa na power ya kutafuta. Nikawa natafuta sana, ananipa nguvu, wewe si unaelewa. Mtoto mzuri, ukifika nyumbani unajua anakuhendo mwanangu, pole na za kazi na nini wewe si unaelewa. Uko na enjoy mzee? Nilikuwa na enjoy brother, nilikuwa na enjoy. Na tena sio kidogo, yani ni zaidi ya sana. Maana yule mwanamke wangu alikuwa ni mwanamke yani ambaye kama ningekuwa na uwezo ama ningekuwa naweza ningemfungulia chuo ili anawapa wanawake wenzio somo. Yaani ningemfungulia chuo wanawake wote kama si wa Tanzania tu mpaka na dunia wanakuja kupata somo kwake la mahaba. Umemaliza kaka. Hapa sina cha kuongeza tena. Na Makonde huko kazi ipo leo. Sawa, maisha yakawa yanaendelea vipi? Upo na huyo mwanamke, ulimooa ama ulikuwa mnaishi tu? Mwanamke nilikuwa naishi naye. Ndio hivyo, nilikuwa naishi naye, nikaishi naye, mwisho wa siku nikaja nikamuoa kabisa. Hapo tumekuwa na kwetu sasa hivi. Tukawa na mipango ilikuwa na familia naye, ni mimi mwenyewe. Kwa ndoto zetu zilikuwa tujenge familia na sisi. Mimi ni to baba ya yuto mama. Kwa ndio hivyo brother, nikawa nafanya kazi pale, nafanya. Nilifanya pale takriban miezi 3. Lakini tu nisaidia ni elimu yangu ambayo nimesoma. Elimu yangu imenisaidia, na pale boss alikuwa ananipandishia unajua mshahara, kwa sababu ni mtu ambaye naweza kujiongeza kwa sababu hivi vitu hivyo ndio nilivisomea. Kwa hiyo nikawa bora sana kwenye biashara yake. Nikawa ni mtu ambaye ananiamini na nitegemea na nini kusimamia biashara zake. Kwa hiyo ndio mimi nilikuwa kila kitu pale, kwa nafanya sana kazi pale. Kwa hiyo ndio hivyo. Ila kuna siku fulani hivi ikatokea mimi dharura. Maana mimi nilikuwa na ugonjwa wa moyo. Kwa sababu huko nimetoka kwenye kazi ya bodaboda, ni ngumu, unajua tena mara kipindi cha mvua unaendesha, ile baridi inavyokupiga, upepo ule. Kwa hiyo kaka
nikajaga nikaumwaga kifua. Kifua nikaenda hospitali, nilipopima nikagundulika kuwa moyo wangu umejaa maji. Moyo umejaa maji, kwa hiyo nikawa nashindwa kuendelea na kazi. Kwa hiyo nikafanya kazi. Kuna siku saa bosi, maana pale tulikuwa tunasafirisha mizigo. Unasafirisha unaenda unapeleka mpaka wapi usielewa, Tabata pale unasambaza unapeleka Kinyerezi wapi huko mikoani mnapeleka. Na mimi ndio mtu ambaye nilikuwa nategemea sana kupeleka mikoani, na kwa sababu bosi alikuwa ananiamini. Kwa sababu hesabu yake nilikuwa nampelekea ni hesabu sahihi sana. Kwa hiyo ndio hivyo baza, kufanya kazi pale, nafanya kazi. Kuna siku moja hivi nikapata emergency, maradhi, nikawa sijisi siko sawa, na hapo nilikuwa kazini. Sasa pale nilikuwa nimezidiwa, kwa sina jinsi ya kufanya pale. Kwa hiyo pale vile mke wangu akapigiwa simu na yule ambaye nilikuwa naye pale, kaambia kwa mume wako ana Mungu kazini, kwa hiyo itabidi uje muone. Shida ya moyo ilikuja ghafla baada ya kuwa anafanya zile kazi za bodaboda au tangia upo mdogo? Shida ya moyo ilikuja wakati nafanya bodaboda. Na pia huko nilipokuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya tu kujilazimisha kwa ajili niweze kukizi mahitaji, wewe unaelewa. Nilikuwa nafanya kazi hivyo nafanya. Japo nilikuwa naisikia hiyo hali, lakini mimi nilikuwa nafanya kuforce ili nikizi mahitaji. Nilikuwa nafanya kuforce pale, nilikuwa napiga. Sasa siku hiyo ndo ilitokea, sasa ikanizidia. Nipo kazini hapo, ikanizidia. Kwa hiyo nikawa sielewi chochote. Pale nikaisi kazima. Kwa hiyo pale ndo bosi wangu moja na wale wafanyakazi wenzangu wakampigia mke wangu, ndo akaja pale, ndo akanipeleka hadi hospitali. Walivyonipeleka pale hospitali, ndo hivyo nikapata matibabu pale. Tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani, ndo hivyo walikuwa anakuja kuniona, pamoja na bosi mwenyewe alikuwa anakuja kuniona. Na kuhusu swala la kazi, bosi aliniambia kuhusu hilo nisijali, atakuwa ananipa tu mshahara wangu utabaki pale, japo siendi kazini. Changamoto hiyo imenikuta, lakini aliniambia kinanili changu atakuwa hanikati mshahara wangu utabaki. So tatizo ni kama anakuonea huruma kwa sababu ya matatizo yako? Kama huruma kwa sababu ya matatizo yangu ambayo niliumwa ghafla. Kwa hiyo ndo hivyo pale ikaenda. Kuna siku bosi wako akaja akachukua pale namba ya mke wangu ili anafanya naye mawasiliano kuhusu kuulizia hali yangu. Japo mimi sikuwa sijui lengo lake ni nini, lakini alichukua akawa anafanya mawasiliano kwa ajili ya kuuliza hali yangu ni hivi. Na pia yeye mwenyewe alikuwa anakuja siku zingine, anakuja aniletee matunda nini, tunapata kitu. Kwa ndo hivyo, kwa sijui kinachoendelea. Kumbe bosi wangu akawa amemtamani mke wangu na akawa anamtongoza. Bosi sasa anataka mkeo? Bosi wangu, makonde wangu alitamaniwa na bosi, na pia bosi pale akaanza kumtongoza. Na mke wangu alikuwa hanaambii chochote. Kuwa bosi wangu anamtaka. Alikuwa hanaambii chochote. Na pia alifanya kwa siri. Lakini mimi nilikuja kubaini kuwa, maana mimi na mke wangu tuna ile habari, unaweza kaacha simu yake nikaichukua, naweza nikaacha kwangu akaichukua. Tunaaminiana. Kwa hiyo siku aliacha pale mezani, mimi nimekaa zangu nikaichukua simu ya mke wangu. Kumbe walichati, alafu akasahau kufuta zile text ambazo walikuwa na chati. Kwa hiyo pale nikakuta message za bosi wangu, anamsifia. Anamwambia wewe ni mwanamke mzuri, kwa nini unakuwa na mwanamume kama huyo? Mwanamume akizi mahitaji yako, mwanamume akuhudumie ipasavyo. Akawa anamsifu pale, na mimi nikaona tu kwa ndo haya yametokea, nikawa sina namna, sababu mke mwenyewe hajaniambia, na mimi nikafanya kama sielewi chochote. Sasa na mimi nikawa nabaki nasikilizia tu, inakuwaje, mwisho wao ni upi? Kama anatongozwa na kipindi cha hapo nyuma wengine walikuwa wanamtongoza, na naambia kwa nini wewe unamtongoza, alikuwa ananiambia chochote. Akaniambia chochote. Nilizifuma tu message na mimi nikapotezea, nikawa kama sielewi. Kama ulizifuma message, mwanamke alikuwa anajibu nini baada ya kuwa anatongozwa na anaambiwa wewe sio mwanaume mzuri kwake na nini? Alikuwa anajibu vipi labda?
Mimi angalia text ambayo alikuwa anatuma kwa alikuwa anagoma, alikuwa anadai kuwa yeye ananipenda mimi, hawezi akawa na mtu yote zaidi yangu mimi. Ila bosi wangu ndo alikuwa anamforce na alikuwa anamlazimisha sana. Huko akiwa anamwambia, mimi nitakupa kiasi cha pesa ambacho unakitaka chochote. Ila mimi ninachotaka tu ni niwe na wewe. Alimwambia maneno mengi hadi mimi akawa ananiponda. Unakuwaje na mwanaume kama huyo? Mwanaume haeleweki. Mwanaume hawezi kukizi mahitaji. Lakini ndo vile tu, kwa sababu nikajua akili za binadamu hatufanani. Nikawa tu najitahidi na mimi kuvumilia. Nikavumilia. Mke wangu sijamwambia kitu chochote kuhusu nimekuwa nimefuma message na nini. Nikawa simwambia chochote na mimi nikabaki kwa siri yangu. Nikawa nasubiri tu nione mwafaka wao ni upi. Bosi anamtaka. Na nilivyosema zile message sikumjibu chochote. Na mimi nikaamua tu kukausha, nikaachana na hivyo vitu. Lakini siku 2-3 mke wangu anafua huko nje. Aliacha simu yake mezani. Nikasikia message imeingia. Kwenda kushika simu yake nikakuta ni yeye. Ametuma message anamwambia mimi huyo mwanaume wako ambao anasema mwanamume wako, mimi nitamfukuza nini? Nitamfukuza kazi. Wewe unajifanya mwanamume, nitamfukuza kazi na nitamfukuza kila kitu. Kwa atakuwa hana kazi tena. Hiyo message alivyotuma mimi nikaisoma na mimi kwa kuwa nilikuwa nateteke barua changu, nikawa naona sasa hapa nikifukuza kazi nitaenda wapi? Nikifukuza kazi mwanamke wangu atakula nini? Nitakisije mahitaji hapa nyumbani. Siwezi nikafanya hivyo, nikaona bora nimjibie. Lakini ile message nilijibu sio kwa nilipenda. Nikaijibu ile message lakini huku nikiwa naumia sana. Nimejibu message kwa uchungu baza. Nimejibu ile message huwa nikiwa natoa machozi. Kwa nini lakini? Nikaamua kumtumia ile message kwa nimekubali ombi lako na nikazifuta zile message zote. Yaani ilikubidi ujibu kwamba mkeo amekubali ili mradi uendelee kulinda kibarua chako. Ilinibidi kufanya hivyo, maana nisingefanya hivyo hamna chochote kingekuwa kinananili. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo ili mradi nitetee ugali wangu. Maana pale nilikuwa nafanya mimi napeleka mkono kinywani. Bila pale nilikuwa sina kazi nyingine. Kwa hiyo nikaamua kufanya vile. Kwa hivyo mkeo hajui, lakini hajui chochote, mke wangu hajui chochote, yani hajui chochote. Hajui. Baada ya muda akaja mimi nilipomjibu zile message nikazifuta. Zile text nikazifuta. Baada ya muda kidogo mke wangu akaja akakuta ametumia message kwa yule bosi wangu anamshukuru. Hasa mke wangu akaja akaniuliza, "Mbona anashukuru hivi na hivi, ni nini kinaendelea?" Ndio nikamwambia sasa ukweli mwanamke wangu, nikamweleza hivi na hivi, nikamwambia hivi na hivi alituma message fulani, nikaamua tu kumjibu kwa nimekubali kwa niaba yako, lakini sio sijapenda. Yaani nimejibu tu ili mradi nitetee kibarua changu mke wangu. Mimi naona hali yetu ilivyo. Pale nikisema sifanyi kazi, tutaishije mjini? Tutafanya mishe gani? Kwa hiyo nikamweleza mke wangu, akawa analalamika sana, kwa nini namzalisha kiasi hiki? Akawa anahisi mpaka mimi simpendi. Kwa nini namfanyia hivyo? Wewe umemjibia yeye kama amekubali ikiwa yeye hataki. Ikiwa yeye hataki na anajiuliza maswali mengi au vipi? Hadi ananijibia wewe mwanaume anipendi. Nikawa sina namna, ndo hivyo zikaenda ikaje ikafikia mahala mwanamke wangu pale alikasirika na akawa anagomba, kwa nini mimi nafanya kitu bila idhini yake? Kwa nini mimi nakubalia bila kujali nanili yake, kusamani yake? Alikuwa analalamika sana, anaongea, "Wewe unafanya maamuzi kwa hiyo ndo umempenda. Kama umempenda wewe nenda wewe." Mwanamke akawa anaongea maneno makali. Yakawa ananiumiza. Mimi nikawa namwambia mke wangu, naomba nisamee kama nimekosea, lakini kama ndio hivyo bosi kaahidi kuongeza mshahara na nini, wewe tuvumilie tu, hilo yatapita tu. Ila mimi nilikuwa namsisitizia wewe mke wangu, hata kitokee vipi, lakini usimpe chochote. Wewe fanya kama unamuigizia tu. Asilale naye, yani afanye kama anamuigizia tu. Nikawa namuomba sana mke wangu, nikamwomba sana msamaha mke wangu. Pale akachoka. Mke wangu aliondoka kwa hasira sana. Na sijamzoea hivyo toka tuingie naye kwenye mahusiano. Mpaka tu sijamzoea hivyo, lakini siku ile mke wangu alikasirika, aliondoka kwa hasira. Hadi mimi mwenyewe roho yangu ikawa inanisuta, roho inaniuma. Kwa nini? Nikawa najuta kwa nini nimefanya maamuzi kama haya. Lakini nikawa sina namna, nitafanyaje mimi? Kwa hivyo baza, baada ya siku mbili tu mara papu bosi akaja na mizawadi chede.
anakuja na mizawadi na ndinga yake gari yake kaipaki hapo, anashusha zawadi hivyo yani, akashusha zawadi pale hivyo, bosi kafurahi kukubaliwa ombi lake. Unajua yeye amekubaliwa na mwanamke, kumbe ni wewe. Yaani bosi alikuwa anafikiri mwanamke ndo amekubali, kumbe mimi ndo nimemkubalia. Mwanamke mwenyewe hata hapo amechukia, yeye anachukia, hataki hata kuona uwepo wake bosi wangu. Lakini ndio hivyo nilikuwa najaribu kumwambia. Kwa pale bosi wangu alipokuja pale tukaongea dakika 3 pale, wakati anaondoka nikamwambia basi mke wangu msindikize. Pale hapo mke wangu alikuwa na sita, lakini ilibidi tu afanye hivyo. Alikuwa ananisikiliza mimi kama mwanamume wake. Ndio hivyo. Kwa bado ukamwambia mkeo amsindikize bosi? Nikamwambia amsindikize. Pale mke wangu akajitahidi akamsindikiza pale, lakini huko sijajua kilichoendelea. Kwa hiyo baada ya hapo siku 2-3 mke wangu akawa haeleweki. Haeleweki kivipi? Yaani tabia yake imebadilika, akiondoka arudi kwa wakati. Na kule kwa tulikuwa tunaongea kwa faraja na bashasha, sasa hivi ilikuwa hayupo, yani ni ukali tu yani. Sasa hivi anaongea kwa hasira. Akiondoka nikimuuliza mke wangu, vipi mbona leo umechelewa kurudi? Ananiambia, kwani mimi na umuhimu gani kwako? Yaani anaanza kutoa ile maneno ya kashfa, ile maneno ambayo yananiumiza. Na mimi nikawa sina jinsi, nikawa najuta kwa nini nimefanya hivyo. Najaribu sana kumwomba mke wangu msamaha, na mke wangu naomba nisamehe. Naomba tuendelee kuishi kama zamani. Wewe vile fanya kumuigizia tu, lakini mimi kumwambia hivyo sio maana kama ndo ende kwake, hapana. Mimi nilimwambia sana, niliongea na mwanamke wangu, lakini akawataki kusikiliza. Ndo hapo ndo kama mwanzo tabia zake kubadilika. Mimi tena hapo anisikilizi. Na zile huduma pale nyumbani zikawa sasa hivi hazipatikani kwa wakati mwingine zikawa hazipo kabisa. Huduma za nyumbani ilikuwa inamaanisha zipi sasa yani? Yani huduma za ndani tu, yani zile kama mke na mume, masuala yale ya ndoa na nini. Ndoa ni upewi haki yako? Sipewi haki yangu. Na nikimuuliza kwa nini sasa mke wangu ananifanyia hivyo, hana majibu kunipa mimi majibu sahihi. Kinachobaki ni ukali tu, na viburi vingi, vibweka nini unaelewa. Kwa hiyo pale mimi ndo nikawa naumia sana, nikawa najuta kwa nini nimefanya hivyo. Na bosi akawa anaendelea ku-maintain zile kuweza kukupa pesa kama alivyoahidi na nini na kazi kama kawaida, ama kwa upande wa bosi ilikuwaje? Maana mwanamke amebadilika. Vipi upande wa bosi wako? Bosi kwa sababu alikuwa ananizingatia, lakini alikuwa anizingatia sana na ile zile safari zake za kuja nyumbani alipunguza. Akawa tena haji. Mke wangu tabia ilivyobadilika, na bosi wangu akawa haji kabisa hata kuja kuniona. Akawa haji. Kwa ndio hivyo siku zinavyozidi kwenda, mke wangu akabadilika sana. Hadi kafikia muda ananifokea, chakula anipikii, anarudi kwenye mzee wake saa 7 za usiku, saa 8 anakuja ananitupia tu chakula, hivyo yani nikawa nashindwa kuelewa. Sasa hivyo tumeishi kwa na kama miezi miwili kama sikosei, kama miezi miwili. Bosi akaja akanikata sasa hivi hata mambo ya mshahara nipi sasa hivi na nini. Kwa hiyo bosi akawa nipi posho tena. Mdau, lakini bado unaugua, bado upo nyumbani? Yaani hapo bado nipo nyumbani, sijishughulishi na chochote. Hivyo mke wangu akawa ndo hivyo, na bosi kule kashani katili, anipi chochote, wewe unaelewa. Kwa hiyo na mimi nikabaki tu sielewi. Ndio hivyo nilikuwa naishi na mke wangu kukufosifosi. Ikaja ikafikia mahali mke wangu akaondoka nyumbani kabisa. Anaenda huko anakaa wiki, anakaa siku 2, anakaa siku 5, ndo anarudi. Kwa hivyo vitendo mimi vilikuwa vinaniumiza. Yaani nilikuwa naumia sana. Na kwa kuwa nikiangalia sababu mimi ndo nilifanya hivyo, nikawa sina jinsi. Mke alivyobadilika ni kwamba uligundua alimbadilisha hivyo ni huyo bosi peke yake, ama kulikuwa kuna wanaume wengine sasa? Bosi wangu ndo alimbadilisha hivyo. Kwa kuwa pale nilipoona badilika, imani yangu ilinituma moja kwa moja. Yaani imani ni moja kwa moja ipo kwa bosi. Ni bosi ndo akafanya hivyo. Yaani bosi hadi akaja akanikatila hata ile mshahara posho yangu, ni yeye ndo alikuwa anafanya hivyo.
Kwa hiyo ndo hivyo, nikawa mke wangu namwomba mke wangu, naomba nisamee, naomba tuendelee mke wangu tu. Basi kama vipi, kama ile swali kwa halijakupendeza, mimi sasa hivi sikulazimishi, basi achana naye, mkatili tu, ili mradi mimi niendelee kuwa na wewe. Mke wangu akawa na roho mbaya. Huo ndo ulikuwa mwanzo kuona mke wangu ana roho mbaya, roho kinyama, roho kikatili. Mke wangu anisikiliza hadi nikawa najifikiria, hivi kweli ndio huyu mwanamke ambaye nilikuwa nasemaga mwanzo ningekuwa na ile ningefungulia darasa afundishwe na wake wenzake. Masuala ndio yakawa yananijia sasa. Sasa amebadilika. Amebadilika mwanamke wangu. Naomba msamaha, naomba radhi. Hataki kunisikiliza, hataki kusikia kitu chochote kuhusu mimi. Yaani hataki kusikia kabisa. Kitu chochote kuhusu mimi hataki kusikia. Hataki kusikia kitu chochote. Hanipendi, yani hanitaki. Hanitaki kabisa. Swali hili liniumiza sana. Lakini ndo hivyo, ndo maisha yalivyo. Maisha ndio yalivyo hivyo, na sijui. Sababu uliniambia ulimuoa. Sasa kama ulimuoa, manake wazazi wanatambua, wazazi wako. Pengine ulijaribu kushirikisha wazazi wake kuwaambia kwamba mwanenu sasa hivi amekuwa hivi, mtoto wenu amebadilika na nini, labda harudi nyumbani, hayupo. Ulijaribu kufanya hizo taratibu? Mimi sikuwahi kumwambia ndugu yote wale wazazi wake, sijawahi kuambia. Na mpaka leo nauambia umati huu, naambia kabisa watu wote Tanzania nzima ipate kunisikia. Kwa siambia mtu yoyote, lakini ilivyobainika ndo hivyo. Sasa hivi wazazi wao ndo wananijia juu, andae mtoto wao. Anadai mtoto wao. Hata kwao hayupo. Kwako hayupo. Na kwangu hayupo. Wanadai mtoto wao. Na sijui kwa sisi mimi ni mtoe wapi na hali hii nilionayo. Huko naumwa, sielewi, nijihudumie mimi. Tapataje hiyo nguvu ya kwenda kumtafuta tena? Tapataje hiyo nguvu? Kwenye simu hapatikani. Kwenye simu hapatikani kabisa. Bosi wangu naye kakata mawasiliano na mimi, hataki kitu chochote, hata kimpigia simu hataki kuongea na mimi bosi wangu. Kienda kazini labda pale kumuuliza bosi na kumwambia labda ukweli kwamba mimi ndo nilikubali ile message na nini, na ulijaribu kwenda kazini kwako pale kumtafuta bosi? Kwa kuwa mimi ndo nilifanya hivyo, sijafanikiwa kumwambia bosi masuala hayo, sijamwambia kabisa kwa mimi ndo nilikubali. Maana iko kitakuwa tena ni kipengele kingine, na mwanamke wangu ndo kashaenda, ndo hivyo. Kwa hiyo nikawa sina jinsi. Kitu ambacho kinaniumiza huku, ndugu zake wananidai, wazazi wake wananidai, mwanetu yuko wapi? Mtoto wetu wewe ndio tulikukabidhi, wewe ndio ulimchukua, tukakukabidhi wewe, tukakuozesha mtoto wetu yuko wapi? Nashindwa chukua wajibu mimi, ni wajibu vipi? Niseme nini mimi? Na wakati huu nilionao napitia wakati mgumu, kama ni kumtafuta, naanzaje kumtafuta? Hata nikianza kumtafuta nitampata wapi kama ndo kaamua kunikatili kiasi hicho? Lakini useme maana kwamba mimi mke wangu simpendi, hapana. Mimi mwanamke wangu nampenda, tena nampenda sana, yaani nampenda zaidi ya kumpenda. Lakini ndo nasema ndo hivyo tu, hali ya maisha ndio nilisukuma mimi hadi kufanya hivyo. Mimi hadi leo kama mwanamke wangu ananisikia, nipo kwenye hali mbaya. Wazazi wake wananidai mimi mtoto wao, wananidai. Nitakupata wapi? Mimi nitampata wapi? Unachojilaumu hasa ni nini? Kuijibu ile message, ama umaskini wako, ama maradhi yako? Kipi ambacho hasa kilikusukuma, ama tamaa tu ya pesa? Maradhi siwezi nikasema kuwa nalaumu maradhi, maana maradhi ambayo anatoa ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndo ananilii hivyo, na ili labda Mungu ndo alilipanga. Lakini kitu ambacho mimi naumia na kitu ambacho najilaumu sana ni kujibu ile message. Ni kwa nini nilimjibia ile message? Labda nisingejibu ile message yote isingetokea, na nahisi ingefikia kikomo tu. Lakini mimi kosa langu ni kumjibia ile message, na kumpa uhuru mke wangu aongee naye na kile kitu. Lakini nilimsitiza, mbona nimwambie kabisa usimpe chochote, ongea naye, fanya kumigizia. Lakini baza wewe nahisi unajua wanawake walivyo, labda tamaa zimeshamuingia, na kaamua kwenda mazima. Kwa hiyo chakula mimi kwa nini nilikubali? Ndio maana nashindwa kufanya kitu brother. Sijui nifanyaje brother. Hapa nilipo sielewi. Nipo kwenye wakati mgumu sana brother. Sielewi. Natamani kurudi, mke wako arudi, labda muendelee na maisha. Wewe ndio mwenye makosa ama mkeo ndio mwenye makosa katika hili? Mwenye makosa ni mimi, ndio maana sitaki kumuomba msamaha. Kuna muda mwingine hata namuomba msamaha hanioni, anisikii. Nikiwa mwenyewe nimelala, lakini nikifikiria jinsi mke wangu alivyokuwa,
Namwomba msamaha. Hanioni, anisikii, lakini nafanya tu hivyo. Na kama unanisikia mke wangu huko ulipo, naomba unisamehe. Niliteleza, ni kawaida yetu sisi binadamu, tuna mapungufu, kuna kukosea mke wangu, hatujakamilika, naomba unisamehe huko ulipo. Mwenzio nakupenda, umeniacha kwenye wakati mgumu sana mke wangu. Nakuomba nirejee tu mke wangu. Mimi nakupenda. Ilikuwa so mazumuni yangu mimi kwenda huko moja kwa moja, hamna. Kipato changu cha chini ndio kilifanya hivyo na vitamaa vidogo vidogo vya hela. Lakini mke wangu, mimi naomba nisamee. Naomba rudi tuendelee maisha. Mwanamke wangu, nakuomba kama unanisikia, namuomba kabisa arudi, ili mradi tuje tutimize zile ndoto ambazo tulipanga tukiwa naye. Tulipanga ndoto nyingi sana. Mke wangu, namuomba arudi. Ndoto yetu ilikuwa na watoto. Na itatimia akirudi. Ndoto yetu ilikuwa na majumba ya kifahari, magari. Tutafika tu mke wangu huko. Naomba nirudie tu kama unanisikia. Mimi nipo hapa uliponiacha. Naomba nirudie mke wangu. Nakuomba sana. Na hivi sasa wewe huna mke, huna kazi. Maisha yako yanaendeshwa na shughuli gani? Baza, mimi kwa sasa hivi sina mke na sina kazi na nina maradhi. Mimi namshukuru tu rafiki yangu huyu ambaye amenipa hifadhi hapa kwake. Namshukuru sana. Kwa hiyo ndo akanipa hifadhi kwa kipindi hiki ninachopitia kigumu. Yeye ndo ananisimamia. Kifupi namshukuru Mungu. Lakini kitu kingine ambacho namuomba sana, ni mwanamke wangu, naomba rudi. Hata kama unipendi sawa, unipendi, ila nakuomba rudi nikuwa hata kwa mara ya mwisho. Naomba rudi, ndio hata uniage tu. Mume wako najua kabisa nipo kwenye hali mbaya. Unajua kabisa mimi hapa nilipo naumwa ugonjwa wa moyo. Sitabiriki mimi sio leo wala kesho. Ila nakuomba mke wangu, basi njoo nikupe hata talaka tu. Na imani unanisikia. Na imani ujumbe utakufikia. Ila nakuomba basi njoo mke wangu. Njoo mke wangu, mimi nakupenda sana. Sawa kama unipenda, lakini njoo basi nikupata talaka. Sasa ukiniacha hivi mwanamke wangu, mimi mwenyewe ndo hivi, hali yangu ni mbaya, sitabiriki. Kwa Mungu mimi nitaenda kujibu nini? Mimi nitaenda kujibu nini? Sina cha kujibu, ila mke wangu nakuomba njoo kama nasikia. Njoo tu nikupe hata talaka, njoo tuagane kwa wema mke wangu. Tusiachane kwa ubaya. Kuna leo na kesho mke wangu. Nimekubali makosa yangu, nisamee, nimekukosea sana, nimefanya kitu ambacho ulikuwa upendi, naomba nisamee kabisa. Ila nachokuomba, najua unanisikia, lakini njoo mke wangu, njoo. Baza mimi natamani aje hata sasa hivi tu hapa tulipo, natamani aje, nimwambie ni jinsi gani ninavyojisikia, nimwambie, nimsimulie maumivu ambayo napitia. Naumia sana blaza, kumpoteza mwanamke ambaye unampenda kwa tamaa kitu kidogo inauma sana. Hizi tamaa ndogo ndogo inabidi mnamjeni tujiepushe. Pole sana. Kwanza ndio kilicho ni asante blaza. Unaweza ukawashauri nini vijana wenye tamaa ya pesa, ambapo pengine wanafikia hatua kubwa kama hivyo kuwauza wapenzi wao, labda wake zao, wakati mwingine hata wao wenyewe, ili mradi tu wapate pesa? Umepata hili funzo na hili pigo, unaweza ukawashauri kitu gani kutokana na hali yokukuta? Mimi nashauri vijana wenzangu, tamaa ni mbaya siku zote. Tamaa ni mbaya sana. Tamaa inaweza kukuletea madhara makubwa ambayo wewe mwenyewe ulikuwa utarajii. Tamaa inaweza kukufanya ukaingia sehemu ambayo ulikuwa utarajii kuingia. Kwa hiyo tamaa sio vitu vya kuendekeza. Hasa tamaa ndogo ndogo zinashawishi watu waingie kwenye matatizo makubwa. Kama mimi tamaa ile inanishawishi ni tamaa ndogo. Nafanya mimi nimpoteze mwanamke wangu ambaye nampenda. Kisa tamaa kidogo tu. Mimi nashauri vijana wenzangu, tuache tamaa na vitu vidogo. Haya ni maisha tu, kuna leo na kesho. Tuvumilie na tuvumiliane shida. Ndiyo kuna kupata na kukosa. Lakini hamna alombo kukosa moja kwa moja. Utapata, sema tu utachelewa. Lakini mimi nikosi litambui hilo, lakini nimepata pigo na hili ni funzo pia. Ni funzo hili brother. Naombeni vijana wenzangu ambao mnanitazama na ambao mnaniangalia, jaribu kulichukua hili ni funzo. Tuacheni tamaa. Mimi napitia wakati mgumu brother, hadi naongea hivi natamani siku zingekuwa zinarudishwa nyuma. Mimi ningerudisha siku nyuma. Ningerudisha brother siku nyuma, ili mradi tu nirejeane na mwanamke wangu ambaye nampenda. Unaweza ukapoteza kitu ambacho ananipenda, kitu ambacho anakipenda kwa kitu kidogo brother.
inabidi tujichunge sana, lakini mimi naumia sana mke wangu kuniacha kwa sababu ya hili. Pole sana. Asante brother. Imani atakiona hii atarudi. Na bado namuomba tu arudi. Namuomba arudi mke wangu. Moja kwa bosi labda. Mabosi wote wenye tamaa. Mabosi wote ambao wanatamani inabidi waache. Sisi wafanyakazi kuna muda tunapitia changamoto nyingi, tunapitia wakati mgumu. Kwa hiyo kuna muda tunafanya vitu ambavyo sio vya kufanya. Kwa hiyo inabidi mabosi wenyewe inabidi waache habari za kutamani wake za watu, wake za wafanyakazi wao. Hii nayo pia ni mbaya. Kwa hiyo bosi wangu asingetamani yote isingenikuta. Lakini ni vile bosi wangu alimtamani na yote hivyo ukiangalia mimi hali yangu duni kaamua hivyo. Haijanipendeza na haijanivutia. Ni hali yetu ya chini tu, lakini naamini hivi ni vitu vya kulinda sana tamaa. Chunga sana tamaa isikusogelee. Yaani tupilia mbali kabisa tamaa brother. Tamaa ni kitu kibaya. Namuomba sana mwanamke wangu aje anirejee, angalau hata nimuone kwa mara ya mwisho. Nimpe hata talaka, nimpe baraka, kwa kuwa mimi ndo mwenye makosa. Nimpe hata baraka tu mwanamke wangu. Na huko popote alipo, naomba brother ajue kuwa mimi nampenda sana na bado namhitaji. Yeye ndo hahitaji kwenye maisha yangu. Sije kufikiria kuwa na mtu yote zaidi ya yeye. Nampenda. Na kama ananisikia, nampenda sana. Naomba nirejee tu. Sawa mzee, shukrani sana kwa muda wako na pole sana kwa changamoto. Asante brother. Nashukuru sana. Na imani zitamfikia brother.